mauti hayatazami umri, mauti hayatazami afya ya mtu, mauti hayaangalii nguvu ya mtu, mauti hayaangalii mali ya mtu, mauti hayaangalii wasifu waliokuwa nayo mtu. Namatil muluk wa aghlaqu abawabahum wa lam yabqa illa babu hayy alladhi lam yanam. Wa milala wafalme, namatil muluk wafalme wa milala. Nimeleweka waislamu eh? Namatil muluk wafalme wa milala, namatil muluk wa aghlaqu abawabahum, milango imefungwa, walinzi wamesimama kila sehemu. Wa lam yabqa illa babu hayy alladhi lam yanam, mlango mmoja tu, mlango mmoja wa mauti haulali. Huu ndio mlango azim. Hata ukiwa na cheo gani, hata uwe nani, waislamu, inapofika wakati mauti yanakuja, ndio anazungumza mwanachuoni, ajibtu liman aiqana bil mauti kaifa yafrah, naona ajabu kwa mtu mwenye yakini na kifo, vipi anafurahi. Leo mtu anasherekea wakati ajui kama dakika tano za mbele kifo chake kinakuja. Sallu ala nabii. Wa kam min arus, wangapi miongoni mwa mabibi ya harusi wameandaliwa kwa ajili ya ndoa, kesho mume anakufa, wangapi? Hatujaona waislamu? Hatujaona? Wa kam min sahih, wangapi miongoni mwa wazima, atusikii kama wapo wazima wanakufa, wagonjwa wapo vitandani atusikii. Mtume anasema mawaidha matosha, kifo kinatosha kuwa mawaidha, kifo kinatosha kuwa mawaidha yetu. Waislamu lazima tubadilike kwa kuyakumbuka mauti, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwamba kifo kinatosha kuwa ndio nini, mawaidha yetu. Sallu ala nabii.